unajua ni friji iliharibika. Friji iliharibika zikafanyika hivi. Jina mimi naitwa Senior Assistant Chief Timothy. Nimekuja leo nikiwa na officers wangu kutoka town tukiwa kwa shughuli za kuangalia mtaa vile inaishiwa. Tukipita tukaona insi walikuwa wengi sana kwa hii nyumba. Tukasema tuingie tuangalie ni nini. Tukiingia tulikuta ng'ombe ambayo ilikuwa imekufa, imechinjwa ambayo inawekewa wananchi wa kule. Ndio tukaita watu wa public health. Kaita pamoja na OCS wetu bondeni, akatutumia askari wa kutosha. Tukasema tutoe hii nyama hapa ili wananchi waone ile vitu wanauziangwa. It is so shameful kwa mtu kudharau maisha ya binadamu wenzake, anatoa nyama ambayo imehoza akiuzia wananchi wetu ati wakule. Wananchi ile samosa mnakula. Mimi nimeshangaa sana kuona hapa sideways butchery nyama kama hizi, because in place maybe saa zingine tunapitianga ile masaa ambayo tukikula kachoma choma fry kawet fry juu ya pilipili. Unaona, mimi nimezaliwa hapa Flamingo. Hii butchery si ya mwaka moja ama mbili, this butchery imekaa hapa more than 20 years. Nimekuja tu na nimeshangaa kwamba kwa sababu hii butchery nimeijua for the last 30 years na tumekuwa tukikula hapa, na unakuta kwamba mara mingi unakuta tumbo zetu kila wakati tunapotoka tu kukula tu nasikia kila saa ni tumbo tu, ni tumbo tu, ni tumbo tu. Tumeshangaa kuona kitendo kama hiki hapa kwetu Nakuru, hatujua kitendo kama hiki. Nyama ambayo imeoza, ingine hata tujui sasa kama ni ya ng'ombe ni ya mbuzi ama tujui ingine hii kama hata ni ya dogi. Nimeshangaa sana. Hizi story tulikuwa tunasikia kwamba huko Naivasha ndio mambo kama haya yanakuwa. Tumeshangaa kwamba hapa kwetu Kanu Street kuna story kama hii. Tumeshangaa sana. Hata kuanzia leo nimeamua mimi siwezi kula nyama kwa hii dunia.